mare agave wapi duru ya sajenzwa. Excellency, Nani?
Aumento a cor aqui, tu e tomo caribe, já sai do Abua.
ikibamba sana wapi nuru ya Eugene Wamalwa, ikibamba sana wapi nuru ya baba yao. Sasa mimi nataka kusoma kitu moja tu. Ruto amedanganya sisi. Haya sasa tumkaribishe Eugene Wamalwa asalimiane dakika moja. Tumkaribishe tafadhali mheshimiwa Eugene. Atuwadu mwe mrega. Hebu tusalimiane hewani. Kwanza niseme pongezi kwa Regina na Sir James. Wapi makofi yao? Na pia niwashukuru watu wa Ndumberi, watu wa Kiambu County. Mimi leo nimealikwa nikiambiwa Sir James na Regina wana sherehe kubwa hapa, mnawasherekea. Mnawapenda? Nikaambiwa pia mko na birthday ya Uhuru, kijana wenu kutoka Kiambu County, mnampenda? Hebu nione wale wanapokea salamu za Uhuru. Mimi nimetoka kule Western asubuhi. Na kule Western tuna mlima unaitwa Mlima Elgon. Na wameniambia tumesikia watu wa mlima walisema bora msiguze nini? Mlima. Bora msiguze nini? Mlima. Lakini kuna watu wa jeuri walisema wataguza mlima mpende msipende. Wakasema wataongeza ushuru mpende msipende. Wakasema ushuru wa nyumba mtalipa mpende msipende. Wakasema NHF itaenda mwende SHA mlipe pesa mpende msipende. Mwisho, mpaka niwaambie kuna wale ambao walisema eti wataonyesha Uhuru Muigai dust. Wao tena sasa wanasema wataonyesha Gashagwa dust. Nataka niwaambie wenzangu mnaosherekea, akiwemo ndugu yangu Weta, akiwemo ndugu yangu Kindiki, wale mnasema mtaonyesha dust, wajue ya kwamba dust is constant. Asante mheshimiwa. Tuko pamoja, Zakayo enda siende. Asante mheshimiwa. Wito maina jega nale moa itu kita tuma naka ikinya na tuhu kita toko iga nyoba yene kejura yoke nyoba yene kejura yoke umoge tokire liodo wale jina none togo choka tomuane lire no moa kaiduwa de tohani ya mocha mani yokeno togeta aro Kirimero koere tokero tole mokeke diege tuoguo tawigiri aterere waru mana kere okaro okaro ruono thank you koko koko Na idwe na mwaka tokoru watu na kia magito tole na maina na inywe yuwe kia magito vieta kwa D&D the new democrat nyopa ya nede chura kiyoke kenda mwaka idha tonyi itane neto kwa mwenta mchamani yomo koro wa wanya gazaga idwe tochamani ya tohoe na tuona niya mwere keo kutu wana layo wakai. Amen.
Tumejifurahisha, tunamsifu Yesu Kristo. Na kwa hivyo, wote ambao wamepata nafasi, alise ya here, kwanza kabisa, lazima tuwakabidhi zawadi. Sini kweli? Yes. Hawa jamaa wote, I think
baba yao watatu ama ni Ben ndio tatuonyesha vile tuta mkabidhi zawadi. Lakini kwa kifupi ni furaha tele huku tukisema happy birthday kwa ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta. Wangapi wanamtarajia arudi nyumbani mapema? Wengine walikuwa na poroja.